Kesi ya uhaini ambayo inamkabili Tundu Antipas Lissu ambayo leo tarehe 9 ilikuwa ni siku ambayo ilipaswa kusikilizwa na ni kweli iliweza kusikilizwa. Nini ambacho kilichojiri kufikia wakati mpaka maamuzi ya mwisho, ni kitu gani ambacho kiliweza kufanyika? Lakini kama utakuwa ni mtu ambaye unakuwa mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, basi fanya kitu cha msingi sana, uweze kusubscribe. Wewe ni moja kati ya watu ambao mtakokuwa mkiwa mnapata taarifa mapema sana wakati ambao tukipandisha kazi zetu, mnakuwa wa kwanza ku turn on notification kwa ajili ya kuweza kupokea taarifa zetu kila wakati. Kesi ya Lissu imeweza kuahirishwa tena. Imeahirishwa mpaka lini? Basi ili uweze kufahamu kile ambacho tarehe gani itasikilizwa tena kesi hii, basi jambo la msingi zaidi, fanya usubscribe. Chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe, kilibonyeza utakuwa ni moja kati ya watu ambao mtakao mkipata taarifa zetu kila wakati. Kesi ya Lissu imeahirishwa leo hadi kusikilizwa tena tarehe 11. Kesi ndiyo itasikilizwa, lakini kwa hivi sasa imeahirishwa tena. Maelezo ambayo ameyatoa Heche baada ya kuahirishwa kwa kesi hiyo, Heche amesema kwamba kile ambacho kinachokuwa kinaendelea pale ni vitu ambavyo vinatakiwa vielekezwe katika usawa zaidi. Ameweza kueleza na kuona jinsi gani kama kesi hii itakapoelekea Tundu Lissu akiweza kupata ile haki ambayo inayostahili ya kuwa kila kitu ambacho chenye mwanzo inabidi mwisho uweze kupatikana. Basi na wewe pia ukiwa kama mdau mfuatiliaji wa kesi inayoendelea ya kesi ya huyu inayoendelea, unaweza na wewe pia ukawa ni mshiriki mzuri zaidi katika kutoa maoni yako. Nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukisikia? Andika maoni yako kufuatia kesi kuahirishwa ya Tundu Antipas Lissu. Nikushukuru kwa hiyo time, hadi wakati mwingine tena. Wakati huu nikutakia wakati mwema, hadi wakati mwingine tena. Bye bye.